karibu Kenya, Mheshimiwa Rais, Kenya utuongoze kwa sherehe ya leo. Kenya, peperusha bendera. Mashujaa, tunakukaribisha. Hilo ni shujaa wetu, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Somebody to shangwe, wapi vigelegele. Sasa makofi, tuko na Kenya. Kenya, twasonga mbele. Kenya, Kenya taifa letu. Karibu Kenya, Mheshimiwa Rais, utuongoze Kenya kwa sherehe ya leo. Siku Kenya ya mashujaa, nchi yetu. Tumpungie mkono walio kwenye jukwaa za mabalozi. Mzee Ali Bashir, mashujaa wetu, tumehakikisha. Tumsalimie kwa bendera zetu. Mheshimiwa Rais, karibu. Peperusha bendera wanafunzi kwa shangwe. Kenya, Kenya, tumkaribishe Mheshimiwa Rais wetu. Kenya, atuongoze Kenya kwa sherehe ya leo. Kenya, walio kwenye jukwaa rasmi, Kenya taifa, tumkaribishe kwa makofi. Mheshimiwa Rais, Kenya nchi yetu. Kenya, karibu. Kenya taifa, Mheshimiwa Rais, Kenya utuongoze Kenya nchi yetu kwa makala ya leo. Kenya, karibu. Kenya taifa, karibu. Asante sana Maruna. Asante. Basi tubaki tuke tumesimama tafadhali kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kwaya. Tusaidiane tafadhali kuimba wimbo wetu wa taifa. Tuwe watulivu kidogo watoto, kidogo. Tutulie kidogo, kidogo tu. Asante. Sisi sasa mkuu wa gwaride hii anakuja kuweza kumuomba kwa heshima Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Amiri Jeshi wa Majeshi ya Ulinzi ya Kenya, aweze kuikagua gwaride hii. Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali. Anasindikizwa hivi sasa na mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya, Jenerali Samson Mwathethe.
bendera ya kikosi upewa heshima ya hali ya juu kabisa kama vile unavyoshuhudia pale. Niliposa mwananchi, huwa tunakuomba kila wakati utakapokutana na bendera hii popote pale ikipita mbele yako, uwe umesimama kwa heshima, na kama utakuwa umevalia sare za kiserikali basi uweze kupiga saluti kwa heshima ya bendera hiyo. Asante. Si mkuu wa gwaride hii sasa anaomba idhini kuweza kuondoa gwaride hii uwanjani punde tu Mheshimiwa Rais atakapochukua nafasi yake kwenye jukwaa kuu. Ameshapewa idhini hiyo.